Kenya. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za injili na unatoka katika county ya Kisii. Juzi tumeweza kumuona aliyekuwa naibu wa governor wa Kisii County bwana Robert Monda ameweza kuwa impeached. Na wewe ni unaimba nyimbo za kiinjili na ungependa amani ikuwe pale katika county ya Kisii. Je, ungependa kumuona Robert Monda pamoja na governor Simbarati wakielewana tena? Kitu ndakwaza kusema, anajua wakati mtu amekuwa impeached sijui kama program atarudi tena. Na najua hiyo kitu kitakuwa vacant. Hapa natafuta mtu mwingine I think. Lakini naambia viongozi kwa tata sisi kwa sanii. Ukiwa kwa mahali, wewe ni taa yake, wewe ni kiongozi. Tafadhali fuata mtindo usiingilie tena mkono wa nyuma, unaanza kuangalia chini tu. Focus ile kasi wananchi wamekupea. Ukifocus utakuwa sawa na wananchi. Lakini ukianza kombo kombo vile mliona mimi nilienda kuimba niko uchi nikaanza kukaa uchi, serikali kaniangalia kaniambia hapo umeanza kwenda nje ngale kabisa. Niko swali lingine tena. Yeah. Juzi nimekuona na majority chief whip ambaye anaitwa Silvan Osoro. Yeah. Kumekuwa na tetesi pale katika kaunti ya Kisii kwamba anampeleka governor Simbarati kwa njia isiyo nzuri zaidi, na tukaweza kumuona Simbarati akaweza kuitwa na elders pale lakini hakuenda. Yeah. Wewe kama mwimbaji wa nyimbo za injili, yeah, na unapenda amani, yeah, ungeweza kumshawishi aje Silvanus Osoro aweze kutembea na governor Simbarati aweze kuhudumia watu wa kaunti ya Kisii? Haya, namba 1 wacha nikwambie, hata wa Kisii wetu Osoro na Simba hawacha kosana. Wale ni marafiki tamu ndani na ndani kwa sababu Osoro ni ile anaambia gavana ujafanya hapa. Lakini kwa kosa kwa gavana wanaona kama Osoro amekosea. Osoro na Simbarati hawacha kosana, ni ile matamu yao ya siasa, ile cheche ya siasa. Lakini ukosana hawacha kosana, si wanakula pamoja, kidogo wanaenda pamoja. Wakivia kwa mkutano wanaanza ujafanya hii. Lakini wakivia kwa mwanzo wanasema ile nilikuonga. Nilisema. Kwa hivyo hawacha kosana. So kwa hivyo unaona kwamba kuna amani kati ya Simbarati na Silvan Osoro katika kaunti ya Kisii, kwa sababu kuna wakati ambapo governor Simbarati alikuwa katika kaunti ya Migori na akasema kwamba watu wamuombe kwamba anapitia wakati mgumu pale katika kaunti ya Kisii, na mojawapo ya watu ambao angependa akamatwe ni Silvan Osoro. Wakiwa na interview pale katika runinga ya Citizen, Silvan Osoro alisema kwamba governor Simbarati anapenda kutumia goons, niseme hivyo. Uoni kana kwamba kuna kitu ambacho akikosaa katika kaunti ya Kisii? Kitu ndaweza eleza, amani iko katika Kisii kwetu, amani iko. Sita peke yake ni wananchi wa wafuasi. Hao wafuasi wanachochote, yani wanaweka chumbi, wanaweka pilipili ili Osoro na Simba wakozane. Lakini Osoro ni kwambia Osoro na Simba wako pamoja. Lakini wafuasi ndio wanaweka chachacha maneno, huyu anataka kuua huyu, lakini sio hivyo. Amani iko Kisii na Kisii itaendelea. Kwa sababu hata president wetu bila opposition ukimukasa kasa hawezi kufanya maendeleo. Sasa bila Osoro na kasa Simbarati ndio anafanya maendeleo zaidi. Kisii ngali. Kwa sababu Osoro ndio hapo kwa serikali, lakini ni opposition ya Simbarati. Anamwambia kucha peleka pasa. Sasa hiyo itatoa. Yaani hiyo sio vita, lakini anamkumbuka.